Na kwa ligi Mr. Gani ambao unaona ushaifanya kubwa? Kupura. Yani kupura ndio Mr. kushaifanya kubwa. Kuna time pressure. Watu wana kupress. Sasa hakuna mahali unaweza peana pass na bidu unapura. Sasa ukipura kwa chitu tuko na yeye mtakosana. Lakini mtu anapura ball. Oye, mambo vipi sasa inakuwaje? Karibu kwenye show yako Tiki Taka Show maskani ambapo nakupa story kali. Tuko napiga story na wale wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye game. Game zote yani au sio? Hapa ni palipa sports entertainment. Naitwa Mike Mzeia au vipi? So kama kawaida kabla tuanze yani nakumbusha tu subscribe, like, comment au vipi? Director wangu anaitwa Jemo na leo nimechili na dogo wangu fulani. Ukijana ametoka mbali ni mdogo mdogo hivi lakini anafanya mambo mengi hivi. Leo imebidi sana nipige naye story kidogo tujue ni vipi. Dogo mimi nimezoea kuita Mswahili. Hebu jiintroduce kwanza. Jina lako ni nani? Kwa majina mimi naitwa Steven Kaingu. Nachezea kaskasi right back. Natoka Mombasa. Sasa wewe kijana mdogo. Sijui ndaanzia wapi. Mbona ulikuja Nairobi kusoma alafu ukakataa kurudi Nairobi? Ukata sahi Mombasa utaki kurudi Mombasa mbona? Sasa nilikuja Nairobi kusoma. Kapata timu sasa si timu pia inanieka vizuri. Sasa naona tena kurudi Mombasa tena nikaa nitakuwa naanza upya maisha. Naona ni vigumu. Sasa sahi uko kasikasi ambao ni akademi ya Wazito. Lakini sahi nasikia kidogo amna hela. Mna survive aje? Wewe unasema inakuweka vizuri. Mna survive aje? Kabla tu tuanze sana, yani hebu niambie mna survive aje? Asisi tunachesi tumeamua tukuchezea baji sasa. By the congratulations mmepenya bado mko KPL next season mlishinda. Mlishinda mlichapa game ilisha 1-1 ama nil-nil? Ilisha nil-nil tukaenda mapena. Mapena zikaisha 4-3. Okay, kumaanisha nyinyi mme proceed to the next level. So, hebu tuweke kwanza kasikasi na Wazito kando. Hebu niambie safari yako ya mpira ilianzia wapi? Mimi niliona tu watu wakienda ball na nikawa. Mara yangu ya kwanza kucheza ball nilienda nikacheza nilikuwa nimevaa trouser. Sikuwa najua mambo ya ball. Sasa kucheza cheza. Hapo ni Mombasa. Mombasa unatokea wapi? Mombasa sasa ndiko Bombolulu. Bombolulu. Sasa nacheza na trouser. Coach plani akaona niko na talent. Si akasema nianze kwenda zoezi. Nikaanza kwenda ball sasa ndo akaanza kunihudumia anaitwa Jojo Lise. Team sasa ilikuwa inaitwa Celtic. Hapo ndo nikaanza kucheza ball. Hata sinajua watu wakuja Nairobi mimi sikuanga na afya ya kuja Nairobi. Hata siku moja kochari tu akaamua atanibeba tu bila fare. Nikakuja Nairobi. Mko mmekuja kufanya tournament? Tournament ya Amani. Hii ya Amani. Amani ile inachongwa ilikuwa inachongwa Amani Mashinani. Amani Mashinani. Kuja tournament. Hiyo tournament kuisha tu kuna coach mwenye akanichagua akasema atanichukua tu niishi na Aisha na mimi nisome huko. Hivyo ndo sasa nikaanza kusoma. Akaniza Olympic, nikasoma Olympic. And then kwa Olympic akanambia tu cha tuende kuna timu yetu kaskasi, cha tuende jaribu. Nilienda kaskasi mara ya kwanza. Sasa niliona niliingia zoezi nikacheza tu vizuri lakini nikaona watu ni wakubwa nikasema kusiani kandari nikaka kama mwezi hivi. Ndio nikarudi tena zoezi sasa nikapata na Kosuji. Nikiingia zoezi akaniuliza kijana ulikuja zoezi na ukapotea. Niliingia zoezi hivi hiyo ilikuwa Saturday. Sunday kulikuwa na game. Sasa kikosi kitajwa. Mimi ni mgeni. Nilikuwa nimekuwa kando lakini coach Shaban alikuwa. Akasema ukijana anajua boli. Akaniweka kwa kikosi. Hapo ndo nilianza kuchezea kaskasi. Hivyo ndo wakakusaini hivyo. Sasa hapo ulikushamaliza. Sasa una miaka ngapi wewe? Sasa niko 16. Uko 16 years. Na ndoto bado kubwa. Sasa kimfano hapa Kenya kabla uniambie kwenda nje. Ukisema leo utoke hii Wazito huko. Utaenda wapi wewe?
Unatamani kuchezea timu gani? Kaskazi si ndio Wazito tu. Si kwa sababu ukitoka kaskazi najua unapandishwa Wazito senior. Wazito senior. Sasa mimi ndio mimi nasema apart from hiyo. Wapi ambao unaweza taka kwenda? Kwenda. Karibang Sharks. Mbona Karibang Sharks? Venye wanacheza mpira inanifurahisha tu. Wewe unapenda ball inachezwaje? Yenye inawekwa chini si kupura. So tuseme wewe kidogo timu za power play kidogo huwezi cheza. Siwezi. Huwezi. Siwezi. Sasa kasikasi umekaa muda gani? Sasa nimekaa season 2. Okay. Kwa county na sasa tukiwa regional. Okay, so alafu na next season kasikasi inapanda div 2. Inapanda div 2. Experience imekuwaje kucheza mpira huko chini? Nimekuwa ilikuwa ngumu mara ya kwanza. Lakini sasa hivi nimeanza kuingia naona tu ni rahisi kucheza. Ama ugumu inatokea wapi? Kwa sababu wewe ndio kadogo kwenye timu ama alafu unapata kuna watu wako na nguvu wanazidi nguvu lakini sasa mimi huwa natumia akili. Akili wanasema siku nyingi wanasema Mombasa hakuna mpira wa nguvu. Ni ukweli? Ni ukweli, Mombasa angu hakuna. Lakini huku ukiwa mlezi huku tateseka. Game za shule huku unapata na watu wakubwa wakubwa. Huku unapata na lakini si ni kujituma tu. Alafu unacheza umesema unacheza right back? Right back. Hapo. Ngumu, hebu niambie moja ya mistake kubwa ambayo ushaifanya kwa kiwanja ukafeel. Hii nime mess team. Nini hiyo ambayo ushaifanya kubwa? Maybe kupiga miss pass. Ushaipiga miss pass alafu mkaekwa. Hiyo ilikuwa game gani? Lakini si kaskazi, ilikuwa tu game za nini? Za shule. Za shule. Mko nacheza timu gani? Niko nacheza na ilikuwa kama si Raila, Silver Spring. Silver Spring. Na hapo mkatoka ama mlikuwa mme proceed? Atulikuwa sha proceed. Na kwa ligi Mr. Gani ambao unaona ushaifanya kubwa? Kupura. Yaani kupura ndio Mr. ushaifanya kubwa. Ule time pressure. Watu wanakupress. Sasa hakuna mahali unaweza peana pass, inabidi unapura. Sasa ukipura, coach tuko na yeye mtakosana tu. Hataki mtu anapura ball. Hiyo sasa ndio. Ndio ndishai kuwa noma sana. Before hapo kasikasi kabla mlikuwa na kocha Mbani. Kocha Mbani asha ku train. Asha in train. Experience yako ilikuwaje kuona unajua Mbani ni legend. Kwa mpira wa Kenya unajua? Yeye na ndugu yake wamekuwa legend. Kwa ukiongelea Kenyan history ya football ni mmoja ambao ni watu ambao wamefanyia hii nchi makubwa. Hebu niambie experience yako kukochiwa naye ilikuwaje? Mi kwanza kocha kutoka ni coach. Kitu yenye ashainifunza. Time management. Uchelewa hata dakika moja. Utarudi hivyo na hakuna fee unapewa. Ujirudishe vile umekuja hata mwetuko naye suji. Ni hivyo tu, uchelewa unarudi. Hiyo ni one of the things ambayo amekufundisha ambaye na unajua time management si kwa kiwanja tu ukiwa nayo. Hiyo ni kwa kiwanja na hata nje ya kiwanja. Na discipline. Kwanza ukue discipline tu kila mahali. Si yetu unaona huyu ni kocha Mbani. Acha ni mheshimu, aheshimu watu wote. Kweli. Do you think unaweza taka kuanda yeye kuwa kocha wako huku juu? Mimi naweza taka sana. Hata siwezi, hata mimi niite sasa siwezi kataa. Una join Wazito senior haraka haraka. Na join. Mimi naamini mambo itakuja ikuwe fiti sana hapo Wazito. Na irudi kwa sababu unajua mko mnatupia competition fulani, mleta style fulani hivi ya mpira nini. Na naamini itakuja kuwa. Hebu niambie ndoto zako ni kuwa wapi? Mimi ndoto zangu naye mpira yenye nacheza sioni ninafaa kuwa hata Kenya. Ndoto zangu zinafanya hata niwe nachezea Europe sasa hivi. Mpira wako kidogo imezidi hapo. Imezidi na bado uko bado wewe ni mnyang. So kidogo soon basi tutakuwa
hatuko na wewe. Na pia si tafurahi unajua. Mtafurahi kuona kwa sababu mimi nimekuona nilikuona ukicheza game za shule. Eh nilikuona game za shule tukuja tukapoteleana. Eh tena tukakuja tena tukakutana kuja kuona la. Eh niki huko ni marango ya kwanza kukuona kwa sababu language yako kiwanja ilikuwa ilikuwa Kiswahili. Ndio kwa maana nikaanza kuita Mswahili. Eh kwa sababu ya nini yako. Hebu niambie changamoto ambazo unaona zinaharibu mpira wetu. Changamoto. Hii ma player kukosa kupewa support. Maybe unapata mtoi yako na talent lakini mzazi wake anamnyima ile chance ya kwenda hapo nini kuoneshana kona talent. Hivyo pia maybe unaweza pata mtu anajua ball lakini sasa unaenda kwa uwanja una train na team lakini maybe nafika siku ya game unapata kocha anapigia msemo yanatambua. Okay. Vitu zinatoa mtu morale. Hebu niambie wazazi wako wamekusupport kivipi ama Mombasa ulikuwa unaishi na nani? Mbaga mimi kwa naishi na mamangu. Sasa ndo alinisupport niendange ball tu. Lakini alikuwa na make sure pia nasoma. Yeti ball peke yake. Kweli. Lakini alikuwa na dance kwa ball. Ana make sure nimetoka hata kama ni 5 hours earlier. Okay. Niende ball. Oh nice, nice. When you ulienda ukamwambia mama nimepata shule nataka inataka kunichukua Nairobi. Alirespondaje? Ya alisema hata kama ni hiyo siku nirudi tu nikae shule ukicheza ball na nisome. Ndio alisikia nika nimemtolea ile mzigo ya kulipa school fees nini. Sasa ya alisikia tu poa. Okay. Na kwenye wewe ni mtoto wangapi? Mimi ni watatu. Wewe ni mtoto watatu. Wakubwa ni wanacheza mpira ama ni wewe tu? Mimi peke yangu ndo ni kama niko talented kwetu. Na wewe ndio wa mwisho bado? Amini kuna mwingine mdogo. Okay. Lakini kwa sasa wewe ndio kidogo kwa kiwanja. Ndio kwa kiwanja. Hebu ongea na kulingana na umesema hiyo support ambayo mama yako amekupatia. Hebu ambia mzazi ukiwa ukipata na mzazi ambaye hataki mtoto wake acheze mpira utamwambia nini? Mimi ndamwambia talent bwana inatoka kwa God. Usimnyime. Ni kweli. Mpatie chance ajioneshe. Maybe hiyo talent ndio itafanya familia iende mbele. Kweli. Ndio labda hiyo talent itafanya saidie familia. Basi mnyime. Kweli. Na hiyo talent yako wewe nini ambacho mwisho tusoli yangu wa mwisho? Kimfano sasa ukipata deal. Deal upate sasa hii ndio hii. Deal nzuri. Hela kwa kwanza utafanya nini? Mimi naweza jengea mamangu nyumba. Na nimtoe mali anaishi nimpeleke tu mali nyingine. Yenye ajue kijana wangu nilimruhusa acheze yenye hajanisahau. Kweli. Mimi mamangu amenisaidia sana. Wazi sana. Ase big up sana kwa kuchila mimi. Bado nitakuita tu Mswahili. Au vipi? Hiyo ni jina yangu na wewe. Yako ya ID ushawaambia wameshasikia utakuteo lakini mimi yangu na wewe nitakuita tu Mswahili. Na mimi nakutokea kila laheri na niko hapa ni mimi ni shabiki wako mkubwa. Asante. Umeelewa? Mimi ni shabiki wako mkubwa na nataka kukuona yani tukisonga sema meaning ya kasikasi ni nini ati? Kanaguzwa. hivyo. So the more mambo inaenda ukikaguza ukisonga time nitakuwa na wewe hapo. I say big up sana kwa kukuona sisi kwa hii show. Tupatane kwa the next video au vipi? Naitwa Mike Mzee, my director naitwa Jemo. Like, subscribe na share siku zote au vipi? Home of entertainment na sports stories.